Mwezi uliopita Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto walipigwa picha wakiendesha baiskeli inayotumia miale ya jua. Baiskeli hiyo ni uvumbuzi wa Roger Christen na ushirikiano wa wanafunzi wa chuo kikuu cha Strathmore. Na ndiye anayetupambia makala ya juma hili ya Akili Mali yaliyotayarishwa na Gatete Njoroge. Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake wakipata fursa ya kipekee ya kuendesha baiskeli hii ya aina yake. Wawili hao walikuwa wamehudhuria hafla ya wafanyabiashara katika chuo kikuu cha Strathmore. Walipopata fursa ya kujionea uvumbuzi huu. Baiskeli hii ni uvumbuzi wa Roger Christen ambaye wakati mmoja aliwahi kufanya kazi na benki ya kimataifa. Do you want to have a go? Yes, I can try. Wakati huo aliungana na Robin Denton wakiwa na nia ya kuzisaidia jamii zinazokabiliwa na tatizo la ukosefu wa maji katika maeneo tofauti barani Afrika. Mradi huu ulianza Moroko na kisha kuletwa humu nchini. This is basically a simple bicycle frame. Kwanza ni muhimu kufahamu kwamba baiskeli hii imetengenezwa kwa njia maalum na inatumia umeme kutoka kwa jua. Anayetumia baiskeli hii kama duka anaweza kuwa na jokofu. Mwenye simu ya rukono pia anaweza kuitumia. Underneath here we have what's called the transmission. Pili, baiskeli ina magurudumu matatu na kifaa cha kuongeza mwendo. The president loved it. He loved it. He said he was asking very intelligent questions and I was quite surprised because, you know, I was thinking, how does he know all these, how did he know what questions to ask? It is quite a big check. Robin na kundi lake la wanafunzi wa chuo kikuu cha Strathmore walishinda milioni 11 na laki 5 baada ya kushiriki katika mashindano ya uvumbuzi nchini Ufaransa na kuibuka wa kwanza miongoni mwa vyuo vikuu 676 kote ulimwenguni. Kwa sasa wakipanga kusafiri kuelekea Afrika Kusini, safari ya umbali wa kilomita 6,000 kwa siku 100 kwenye baiskeli hizi. Kuna bidhaa kama hii unamsaidia mama mboga, sema omoshi mwenye anauza maji, mtu anauza soda, mtu anauza ice cream. This has to be, you know, shown to the people that it's durable, it's reliable and it can be used by anyone. And that's why we are going from here to Cape Town. Ni uvumbuzi huu ambao umepata sifa kutoka kwa rais na naibu rais unaolenga kurahisisha maisha sio ya Wakenya tu bali ya jamii nyingi kutoka barani Afrika. Hata hivyo kuna baadhi ya mashirika ya serikali na yasiyo ya serikali kutoka nje ya Kenya yanayowasaidia katika kuhakikisha uvumbuzi huu umefikia malengo yake. Ama kweli aliye na hamu ya kupanda juu hukesha. Gatete Njoroge, runinga ya Citizen.